Hey, my good people, hope you are doing okay. So here's another keyboard. You can see E253. Naambia tu kweli wase, kuna wase utoka mbali. Hadi mimi sikutumia keyboard, hata nimeenda tu mahali tu nikiwa nimealikwa, nikapata this is a keyboard. This is the main keyboard. Kulikuwa na first keys and second keys. Hii ndiyo ilikuwa first keys wase. Mzee, sama kutafuta my ideas. Wow. See you guys.